Wewe, sikia. Wewe unakati, unaendanganya ndara yako ati mimi natumia ndara ya kulevya na vitu zingine na kunywa pombe ati naenda mpaka kwa mtaro. Wewe ni nini wewe? Kama unanitaka si unasema ni nini? Sindi yako ni nini? Mbona unaenda unanichomea chomea tu huko? Kwani mimi ni karatasi unaanza kuchoma? Nani akujui? Nani akujui mtayote? Na mbona umekuja hivi ukishout? Nini? Unanjua ile hasira niko nayo? Ile hasira niko nayo inaniruhusu nisangu tu. Unasikia? Sikia. Usinjaribu tena siku nyingine kuenda kuchomea ndani. Acha ku point. Umeanza kuwa karateka, si ndio? Umeanza kuwa Jet Li. Si ndio? Sikia. Wacha maneno yako kwenda kunichomea kwa dada yako. Sawa, mimi nampenda, unasikia? Na nitakosanisha. Wewe si mtu mzuri. Acha ona tu venye uko. Wewe si mtu mzuri. Mimi ni mtu mzuri. Kwanza mimi nampea gangster loving. Unaona kwanza nimevenye nimevaa. I'm a gangster. I'm giving her gangster loving. Okay. Unasikia? Na nampenda. So, kwetu uko. Kwetu hakutaki, sawa. Kwetu hakutaki. Si kwetu, si kwenyu ati kwenyu wanitaki. Ni wewe ndo unitaki. Mbazu mbingu man, mbazu. Yo. Yes. Nito mtweni. Wala nsata. Babalao, eh? Yes. Inakuwaje. Fili sana. Ileo enyu natembea vila shati wa. Unakuambia na lafu unasikia mbariri. Meafu mini ule strongi. Mini sasa ndo nafaa kuitwa Iron Man. Ni kweli, uko na damu mingi nakubali. Sasa. Nakumbuka wale mandemu mwenye tulikuwa nao ile siku ya Mbashi. Mbashi ya nani uyu Diana. Nakumbuka? Sasa, jana, nimepata mmoja amekuja kwangu. Anambia, nitawa na, unisaidie kitu kidogo. Alafu, nitakutumania kesho kuu. Wewe, si mtu mpoa wewe. Sasa huyo demo anakuja aje na hata uwezi niita bwana. Sasa siungoje. Sasa si mimi nikapeana pesa. Pesa tena? Si alikuwa ananiomba kitu kidogo kwa pesa. Alafu? Si ndio. Si imekuwa around kitu saa 9. Saa 1. Naona Strange Queen. Amekuja. Unajua alikuwa ameenda kufanya nini? Aenda kujipiga full makeup na kujiwekea wivu. Ananiomba pesa. Aenda pia. Mimi nadhani anaenda kukula. Ama anjisaidia kwa nyumba ama rent imemshinda. Anaenda kujipiga full makeup na anaweka wivu. Lakini si alikuja kwako. Alikuja kwangu. Akakuletea maji. Alafu ka nikose. Anajua. Wewe unakujua. Sasa kosa. Fanya poa bana. Sasa kwa. Yaani unaweza sherekea peke yako mimi uwezi niweka bana. Hiyo si poa. Wewe usijali nitakukonta kuunganizia. Unajua leo bando anakuja. Wakuje. Anakuja. Sio anakuja. Akikuja namwambia Segi, unakuanga na best yako. Sasa unaweza muita hivi kidogo ni mwe. Mwambie. Kinywanji. Akikuja si eti akuje kwanza. Sasa akuje kwanza alafu ndio aite best yake. Hapo bwana hapa hapana. Sawa. Sasa si ni anytime akileta. Nitakuwa na kustua. Changamuka faster. Hey, yo moninga. Where you at, man? Hey, no come. Tukreza. Hapo. No chafua convent tulichafua siku ya Christmas. Na kama yangu nilikuwa nangoja hapa. Sasa amenieka mzee. Siana wasikizi bwana. Ulikuwa umetuma fare? Hapana sijatuma. Sasa kumbe ndio nimegundua kumbe ukipeana do ndio wanakubali. Wakuji wanakula fare. Asi umesema wewe ulipeana makeup akajipaka akarudi. Mimi yangu nilipeana ile tu just for giving. Nika so, ulituma fare akakuja kwanza. Mimi alikuja kwangu. Wewe ni misadvice wewe sasa. Mimi sikia story yeye alikuja kwangu. Akaniomba pesa, nikampea pesa. Sasa akaenda. Kurundi akakuja kama amejipotoa. Sasa si hata huyu anataka akuje. Sasa si akuje kwanza ndio nijue. Sasa unataka nitume fare mimi. Acha mama. Ni kama ama mumeungana na yeye. Hapana. Mimi always mandem yenye najua. Niao wenye wanakuanga kwa iproject next. Achana na hao wamechanganyikiwa. Unaona kuna ndem fulani hii amekunja kwa hiyo project. Anakaa hapo chini.
Oh, yeah, I'm going to go to the house. Unaona kule jamaa mwenye amehamia njuzi. Mimi najua hakuna kitu yenye unaweza enda kuiba. Huyu jamaa anafanya kwa county. Najua. Hakuna. Anafanya kwa county. Alafu sasa kama anafanya kwa county, unaenda kuiba kwa county. Huyu jamaa akona TV. Carved. Niliona TV carved. Ona kuwa na focus bana, acha iba vitu ya muhimu. Si hata uende basi kwa huyu jamaa huyu wa hoteli huyu mwenye anauzanga hii miguu ya mbuzi huyu. Aro kitu yenyewe inaweza kukusaidia ukule ushibe uende. Sasa TV unapeleka wapi? Wewe ng'ombe kabisa. Wewe ngoja niibe hiyo TV account. Uende kuona na nini? Na hiyo meza ya gold. Na unatumia ngadi ni candle kwa nyumba au una stima? Unaenda kuoche na nini? Mamen, I pray underwater. Underwater, me I'm going. Peace out. Punguza bangi bana. Kunywa maziwa mingi bro, sawa? Hey, hii squeeze ni kama anachemsha huyu mtu avuti. Anaenda mkatazanga aski. Sawa. Tu ningoje tu mrembo. Hata siwezi mtegemea huyu jamaa. Hizi ni hakuna venye anaweza nisaidia huyu.